mchezo. Wanasporti wanaopania kupata matokeo bora kwa kiasi fulani, makocha wao pia husifiwa kwa kuchangia katika ufafu huo. Ila wasiolijua wengi ni kwamba wataalamu wa kunyosha misuli almaarufu sports physiotherapist vile vile huwa na mchango mkubwa katika swala hili. Leo katika makala yetu ya Jungu Kuu la Sporti tunamwangazia Jessica Shiraku ambaye ni mtaalamu wa kunyosha misuli ya wanasporti. Huyo hapa Steve Keter na mengi zaidi kwenye Jungu Kuu la Sporti. Kwa zaidi ya miongo miwili sasa, Jessica Shiraku amekuwa akiwanyosha misuli wanariadha wa Kenya, haswa wanapojiandaa kuliwakilisha taifa katika mashindano makubwa ulimwenguni kama vile Olimpiki ama ubingwa wa dunia. Nilianza katika mwaka wa 2004 na junior team. So hawa kina Faith, wakina Conceslas wamepitia mkononi mwangu. Mwaka huu Jessica alikuwa miongoni mwa wanafizio waliotwikwa jukumu la kuwashughulikia wanariadha wa Kenya walipokuwa wakijiandaa kuliwakilisha taifa katika michezo Olimpiki kule Paris, Ufaransa. Kwa kina anatuelezea jukumu lake. Kazi yangu, tunaamka asubuhi, tunaenda uwanjani training na hao. Kazi nyingine tunafanya sana sana hii ni injury prevention. Injury prevention ile to ensure that saizi mchezaji asipate injury yoyote kabla aende. So hiyo tunaangalia hata zile viatu wana train nazo. Viatu ni muhimu sana kwa ajili, akiwa na viatu zile si mzuri, anaweza pata injury. Jessica anatuelimisha umuhimu wa mwanariadha kunyoshwa misuli kila baada ya mazoezi. Unajua mtu akisha train, mazo zinapata ile tunaita lactic acid. Hiyo lactic acid usipoitoa, then huyo mchezaji unapata siku hiyo ingine hawezi atafanya chochote. Utapata akijaribu kupanda stairs, hizo miguu zimeshikana. The other thing, unapata our athletes wanakuwa na very stiff joints. So tuna mobilize the joints so that kama for example hao wanafanya steeplechases waweze kuruka vizuri bila kupata that muscle zao ziko weak. Anazidi kutuelimisha jinsi kazi yake pia hubadilika pindi mwanariadha anapokaribia ama inapofika wakati wa mashindano. So during training, when we are preparing them, this is the time ndio tunafanyanga ile deep muscle release. So unapata tunaingia kwa muscles mpaka kule chini, unajaribu kutoa hiyo muscle kabisa. Lakini sasa ukiona sasa athlete ameshakuwa sawa, muscles ziko supple vizuri, tukikaribia competition tunafanya ile just gentle so that hata muscles zichoko. Unajua sasa hiyo ukifanya by the way deep muscle release inachokeshanga mtu sana. Jessica Shiraku ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha mazoezi baada ya tiba ya misuli na viungo katika hospitali ya Nairobi, anasema kwamba ipo haja ya kuwepo wanafizio wa kutosha wa spoti ili kukidhi mahitaji ya wanaspoti ambao ni wengi humu nchini. Unapata ndio tuko na physios, but physio is just not physio. Lazima ikue sports physio ndio ujue vile unaweza handle our athletes. Na tena kila sport iko different. Unaweza pata rugby na volleyball na athletes is very different. Watu wa rugby wako na big muscles. So utapata hao wengi wao, the most things they do is stretching. Hawafanyi hizo very deep massage kama athletes. Steve Keter, NTV, makala ya Jungu Kuu la Sporti.